Ale na tie grup będzie jedno dzinga za. Kama kuna sister ile grup. Muambia mzee sawa basi umesema gari kuna. Fanye tukutane tu. Tuone kwenye traffic. Any time. Si mzee anaenda zangu. Sasa sasa ile najua. Kesho siko Nairobi kama. Sikae kama. Kama yuko ndaka. Registration kameingia. Ndio bana, ndio hiyo. Nikal kona premonition. Mimi ndio yule mse. Na yote yote nilipata nikasema hizi sitauza. Kwa sababu ile umenikoa nikaona ah ni yasi. Huko ndio sijaambia mtu kwa group niko nazo. Ah hata za msezi kichapa. Hiyo zima. Ni poa. Unajua ile siku mimi akili yangu ilikuwa ku import the kiende mwanzo. Hizi ndio za hold on as you. As I start. Hata nimesema zitachapa pa nini zikichapa pia filter sampa moja alafu lazima ingiza hii stuff hiyo yeah si bado kwanza ingine stuff ikiangalia juu kwa hiyo tube hiyo ingine ni ile hiyo inside the suppliers to cover mapa. Sasa hivi tuna edit out parts zenye ina kama cha. Parts zina kuchoma. Bila kwa hiyo. Kwa nini chat wangu bado kuna? I think ni kwa family event. Actually tulimovisha story juu yake. Kwa kweli. Haina nini? Clip ya main. Ndio. Kwa maana sema hii. Ah, hii ni na ya juu. Ah. Ni kama king cover tu. Una venye na sound expert? Kuna. Kwa jia YouTube. Ungenye una nikifanya yangu ya kwanza. Ungecheka mpaka. Unaipiga picha before and after. Ako poa. Sasa ngo mgani kwanza na vile niko na wengi. Oh, yule alikuwa dunda alikuwa mgani. Oh, Maria na si nilikuwa na wengi. Watu wawili bado. Oh. Baria wote baba. Wa dread ama wa kunyoa? Wa kulikuwa na kunyoa? Eh. Wenye liichu. Hey, hebu this is a family family video. Family video.
Tuongee tuonge positive things. She's okay. Mwenye ako sawa, mwenye anajenga nchi. Yes. Apo. Mkata kwa pabaya sana. Mkata doubtful ya yes. Uwe. Ila kara. Apo. Hili ujiuke yo. Uwe. Ile kwa mingi za wrong kabisa. So hiyo angalia down. Mwe make sure niyo umpi ya. Ujeka yi back rack. Uwe. You make the wrong one. Was it? You call it wrong. You make the wrong one. You know. I give up. She won't buy you a joke. You buy you a joke like that. So then you eat a beer. Una jongola zina crack. Na meko na ingiza tu na force. Yeah, na force. Na phone ni bendeleza. Hawana patience. Unajaribu sito kuingia hard. Mimi nashuku hii discussion imecheka tatu. Bora pole, ona kiria nini ni. Basi sita comment. Basi sema ni nick. Nicholas. Acha hata mimi nisi comment. Hii ni PG-13. Bora unaanza kutia. Watu watajiri wanasikiza ngavitu kama hizi. Si ndio how to put your filters into your future skyline. Eh? Na gari ukipea mtu hii, kwa hii gari ina resale value. Acha na kina Lulu anajaribu kuuza at millions. 1.6. Ni bado enjoy aje. Ni kwa ni enjoy aka de kabia. Eh. Ni special. You think in the door before said the crack. Kazi imeisha. Kazi ona hii side nyingine. Side nyingine unajua nick ni pro. Mimi ni amateur. 16 years experience. Maybe driven. Pastor, wewe ni la pata. Hadi kuna ulipostia pastor. Ah, turudisha. Fuck. Tao rudisha. Unafunga na clip zilikuwa hizi. Eh. Unafunga ukienda unasema ai ili akutupa hii. I think ili ilikuja na package. Kura nifanye nilikuwa na pad nifanye ofisi jump. Mhm. Nikatoa hii kesi ya beti sikudisha ilikuwa hapa juu. Eh. Sasa ndio nimesha skadi jiji. Sikiti kwa bila shule nini. Mpaka sasa barabara kesi ndio hapa sasa ndio hii. Eh. Bila sasa msudi nisa ndio hii imekaa. Bas. Good. Upi ni palati yangu hapo. Ndio ni kazi hiyo. Mwa huko sawa hapo. Misha. Tiki. Ina kwa legaji. Ni machine. Shit. Hey. Nimba. Unajua hiki kazo? Ona location yake. Ah, jime nini? Ah, ni. Kumshimu hizi. Z. So either he Ndio. Eh. Kupotea njia ndio kujua? Ndio. Ndio kupotea siku nyingine. Eh, boss. Eh?
Zinafanana. Mimba? Mimba chini? Oh, jia kuito. Sitakubali. Ingiza hali. Ingine kwa hivyo? Pia yiko na hiyo? Yes, same issue. Ah, utaifungia tu juba. Sasa kwa hivyo yifungia juu. Hata hii mekatu, eh? Mm. Nanoma. Strange, eh? Jiju ya kito. Initially, inahangwa kundi kitu istoke. I know. Weka pesa kwenye. Leza tatupea severally worded. Zikiaza, Nicholas Tuo left. I was doing it under the advisement of our resident air intake expert. Well, what did chat? I need something. So say trans paper sawa. Yeah, trans and limoga oil. Ah, yote. Limbadilisha. Ngapi? How many liters? I think hata sikumbuki. Hata sijapewa bill. Ah, ni ndio nilishuhudia. Bwana Chris. Sasa yeye wewe yule mse. Kuna mlima inafanga pale kwa hapa kwenu. Mhm. As you going to Lions. Mhm. Ujikimbia mtu ana sio kwa amekwama. I was going to go to the house. So these guys were like, ah, how can you have an NA guy? The There was a dude from that with a golfer. I'm not sure. Kwa Skyline, except nani ana OCD? Hakim. Hakim alipata gari yake kutia ono. Hakim atasikia hii. Hakim, ono OCD. But amenyorosha. Ndiweza. Basha was too much. Okay.
Kutu sawa. Unajonga venye sifunga ati sijifunga to something talk levels. Hapa tu ndo nafunga kichwa kali. Bele. Wewe unataka kuona tukio hiyo ile video ya nini? GTR. Kivekio. Au ma documents. Juu. Mako unajambi ama ni bike hiyo. By the way, it can be a daily driver, ironically. Metuwa singata, metuwa sishida. Metuwa. Siya panto. Fashu wende kama tuwerushua CL au tukusawa. Kisha CL, denga. Katati nguwa nyezi pa mani. Katati nguwa nyezi. Kumboge kwa jamu.